Baba mambo? Poa sana. 1-1. 1-1 upande wangu. Draws zimekuwa nyingi. Tubadilishe FC tuite draw FC. Haiwezekani. FC tazidi kuwa FC milele na milele. Haiwezi badilika. Okay, mimi upande wangu kama fan, hizi madrop ya hazinifurahishi. Kwa sababu mimi upande wangu huwa nasema, eli nipigwe game moja nishinde moja. Niko na plus ya pointi 3. Yule nikicheza game 3 niko na pointi 3, hiyo ni lose kabisa, unaona? Hiyo ni kama kupoteza. So mimi upande wangu nitasema hivi, safu ya ushambulizi kidogo iko chini, vijana wa makiniki, alafu kuna makosa ambayo tunafanya. Tunafungwa kwanza tunatoka nyuma tunaanza kungangana, unaona? Ingekuwa ni kama sisi tunafunga alafu tunaanza ku defend ingekuwa ni vizuri. So mimi nitaambia coach ajaribu kuangalia ushambulizi vizuri na katikati kidogo ile killer pass atupati, hiyo ndio shida yetu kabisa. Na upande wa position kwa ligi, mimi nitaomba tu kama Mungu atasikia angalau tumaliza namba 5. Namba 5. Inamaanisha kuna timu 5 bora kwa hii ligi as it stand, eh? Kuna ligi 5 bora na FC ndio wao 5. Unajua, acha nikwambie kitu kingine. Position pia kwa ligi inajaribu kuonyesha ubora wa timu. Kwa sababu ule wa mwisho na wa 5 wafanani, si ni kweli? Ule wa 10 na wa kwanza wafanani. Sasa pia position kwa ligi ni kitu ya muhimu sana. Yeah.